kwa nini huu muungano umeleta mtetemeko, umeleta mazungumzo makubwa sana? Nini cha ajabu? Unajua katika miaka tatu tangu Handshake 2018 kulikuwa na njama ya kutenga naibu wa rais na wafuasi wake kando na kuanzisha vuguvugu na coalition ya kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Na hayo yaliendeshwa na mandugu wawili, mheshimiwa rais na mheshimiwa former prime minister. Na unajua mkutano ngapi rais aliita Oka, akaita Raila, akaita pamoja ili waungane. Lakini yale ambaye hawaja tambua ilikuwa ya kwamba muungano yote ya kisiasa lazima iwe na misingi na iwe inaangalia yale mambo iko katika hii nchi. Na wameshangaa sana. Na ukiniuliza mimi tetemeko la ardhi ya jana kisiasa kilikuwa mbili. Moja ilikuwa ni makamu wa rais ama naibu wa rais na wafuasi wake wa UDA kuja katika kongamano la ANC. Mm-hmm. Na ya pili na wengi hawataki kuangalia ni ile hotuba. Kwa nini useme naibu rais kuja Bomas ilikuwa tetemeko? Kwa sababu watu wengi sana hasa mahasimu wetu hawakujua kulikuwa na mazungumzo na majadiliano na kulikuwa na harufu ya muungano ya kati ya sisi na mheshimiwa Musalia Mudavadi wa ANC na kiongozi wa Ford Kenya. Nimalize ya pili. Huoni kama huo ni usaliti wakati unakaa na wenzako na mnazungumza mambo ya Oka na kumbe huku na mazungumzo mengine? Lakini hata mheshimiwa rais alifanya kikao nyingi za siri na viongozi hawa wawili na wengine wa Oka ambaye mpaka sasa si hatujui ni yale yamewaambia. Sasa kwa vile kati hawa kuna tuko na wawili, sasa tutapata nafasi ya kuambia Wakenya yale rais na kiongozi wa ODM walikuwa naambia. Lakini tetemeko ya pili na ya juu sana ni kwamba ile hotuba ambayo imetolewa na kiongozi wa ANC ilikuwa ni hotuba ambayo imetoka roho yake na iliangazia shida kubwa ambayo nchi yetu inakabidhi wakati huu na serikali ijayo lazima iangalie ya kwamba. Aliongea juu ya madeni na akasema kila shilingi 100 tunaokota kama nchi revenue, shilingi 70 tunatumia kulipa deni. Akasema katika hiyo maneno ya kwamba imefika kiwango haijawahi kuwa katika Kenya, tunakopa kulipa mishahara. Ya pili akaongea juu ya vile sheria na katiba ya hii nchi inavyovunjwa na serikali na viongozi walio mamlakani, ya kwamba ukiangalia mahakama wanatoa idhini ni kumalizie. Bunge limetekwa nyara, haiko tena bunge ambaye inazungumza mambo ya wananchi. Mzigo mkubwa mheshimiwa Duale. Criminal justice system. Ameongea. Acha nikwambie, unajua lazima wengine wanatuambia hawakuona tetemeko. Lakini mimi nataka niwaambie leo, tafadhali mchukue nafasi musome hotuba na wasikize ya ama wasikize hotuba ya Musalia Mudavadi.